Ni hivi. Akili ni achizi, mnatujudge kanani. Tuko na history yole tulifia tu zamani. Damu ni ya kigaza, mwezi pimisha na maji. Wasa wanasema timara o. Washafika huko mbele, watukumbuki huko nyuma. Sisi tuajipusha hadi kwangu tunaweza. Cause manze hii industry, utapanda, unachandugu yako nyuma. Unajifanya tu, manze wacha niomoke kwanza, utakuja kumtusaidie. Na baadaye mkishafika huko, sisi ni kama jivu. After kuchoma maka, umeacha hapo chini. For example, tukatuma gengi mingi manze tumework now, but mnajua. Mruti mruti regen rege mwezi fika bay party zetu za crash na rek to snatch snap na genja kuturinga nyinyi mafake material dreads sisi tunasema manze kama chapa shughuli yako wewe hizo mnachukua shughuli wasemu nangaria nao momoke hako hapa mtafika mnajijua mlikaa mna shughuli yetu mkapatch sasa sisi tuko hapa na tutaka mpole pole unasikia. Cheki, hapo kwa kuroga, minta rogo kwa mushomusho. Ojo tuwe, hakuna haja tukimbia na haraka. Lakini unafa kusema kenye kondani ya roo. Asa ni mii kitu njena ni umanga ni wasani. Tunaikaa na wewe mtaa, tumekuwa na wewe. Lakini umomoka sikuzi unajiona nye, umefika. Hapo juu si kwako peke yako, hapo juu ni kwetu si wote. Na hakuna haja utudanganya ati yes, juu ni momoka ati nini. Ati ndakama, utakama, yutu kitu tunajua, utakama. Kitu nye hiko unasaidia wase. Sasa unakuja unaturingia kidogo kidogo unatubuluti kunafanya kila kitu unataka. Kitu mimi naweza sema si ati tunataka kutumia jina ya mtu ati kuomoka. Tunawaambia tu kweli tunao approach. Hapo hivi ghetto kuna talent mingi sana. Lakini wewe unafikanga unafungia wengine mlango. Unataka tu kukaa hapo juu peke yako. Unataka kujiona wenyewe ni wewe peke yako. Juu kuna pesa hadi unahama unaenda huko juu. 1960 imetoa wasanii wengi sana na mgani amerudi mtaka saidia mwenzake. Tebu angalia mgani mbige amekama kasaidia. Hakuna. Hata kitu wenye naza shukuru, hii nini ya mungai hivi nasaidia sana, si wongo. Inaendea mayutu wenye wasiki wajasikika, kama Gota City wako najulikana. Na ndiyo sayo nasikika. Sai, msani mgani mbigi ya mekuja, wanakujanga tu wenye wamesaidia wamama na wamezidi, wasaidi talent. Na kuambia, siya tu mnasaidia wamama peke yake, kuna mayutu. Na sisi ndo tumuwafikisha hapo, kasi hizo video, hizo mabele zenye tumeshinda tukifinya hapo, hivyo kushia hizo mangoma zenyu, sisi tunaona enye nyinyi. Nyinyi kayo step ingine. Tuna hizo ngoma zenyu ndo zime tu inspire tukaanza kuimba. Lakini sasa nyinyi mnachukua advantage. Kwa sababu sisi ni wadogo bado inafaa tufike hiyo level ndo tu. Mimi usiniringie kama hujaishinda award yoyote. Usikuje kuniringia. Acha niwaambie tu kweli. Uko unaondesha gari huko unaishi kwa bungalow fulani hiyo ni yako. Kaa nayo. Hata mimi naishi kwa bungalow. Kwani wangapi wameiba pesa wakaishi kwa bungalow? Niringie kama umeshinda award. Si tunaenda ma event ma show. Hiyo hakuna. Hizo ni doa, adu labda unalipua taumbili, kaa Gengetone, sijui first nasikia mku lipua, saa unaniringia nini, usiniringie, na nakuambia, niringie kwa umeshinda award, yenye unaeka kwa nyumba na kuja naona, sawa, na ni rumi, ndomana nituanga dictator, junda wambia ukweli. Okay, if I may ask, why do you so bitter? Sindiyo inaniuma. Kwa nini what happened to you? Muna jesta wataja jina sahi, mbaka ni omoke ndo nakuja na wataja, muna jua jina zenyu. Kwaza kuni blue tick, mko wengi sana. Mwepitia wasani wengi ndo tufiki hapa, siyati nini. Ati yongo manye tumetoa hapo yenye na jita Hitler, tulifaa kutuwa na wasani wengi na hapo. Katupima akili, tukaitua peketu. Tuwa wataja jina juu, mafansi watasema tumomoka na jina yenyu. Mko wengi sana. Tuwaki kumoka na jina, wacha tumomoke na jina yetu, tukuje tuwa disa tukio na jina sasa. Tuwa disi vizuri. Jo una dim kenye pia inafanya jo unaona sisi tuna madongo hapa una dim ama yo wanakuja hapa na jichota toto huko mbele ati wanaunua wasanii kutoka chini wanaunua nani unaona so una dim kuna venye jo unasema unaunua mtu alafu mtu jo kama kifuatilia bado unajifanya mtamu wa kulambe nani sisi tuna diabetes bana takusare hapo okay bana jo Guze kwaza gani, acha niwaguzie, he? Sagodi, godi, kwako niko oli, mbele kwa magoti, goti, na die hizo blessing, jilumana tuna, toa pepo,
toa pepo, toa pepo, shika shika bible, ziku pandu holy, rombos, dondos, saku toa pepo, do that, dobo that, toa toa pepo, wana lost to koridom, chuja devo, saitan na teve, muto umewa, kana try kuinama, benis kana tamba, na baka meinuka, jundom, tushawasha, situka, saitan, chindwe adiriswa, pop na warum, wana lia turiswa, wana lia saltol, tunalia turiswa, tumchuje kabisa, holy water smoke, kana nguwaizi metepo, na steam ya holy water. Toa pepo, toa pepo, toa pepo, toa pepo, toa, toa pepo, toa pepo, toa pepo, toa pepo. Tulia, hiyo ni gospel tumwagusia. Tunaweza ingia side zote, sawa? Sini wa daily side zote. Eh, tena tunaweza piga genge. Hapa kuna boy wangu mwingine tena hatari. Si ati nini? Nakwambia mistari ni mingi, ikiwa ni gospel hapo ama genge. Nakwambia juu ya kutu, kama dogi tunakula kula kwa kichen, na sakapedia ni Saint Mary na kijen, na zikishika na kurawa kijaka na kisheng, na nimembawa ni shache kenyanyo za achieng, si lazima ni mbenguati ndo nipate mavius, na dara kutu kani ponge mina cheza na boobs. Uziruwa mkamba ku, na kwa mapezi ni kutumama niyo, nishai nyonga beti kialo akisomanga news. Ati nini? Nakambia mkiomoka hapo mbele wase, mkumbuke watu mse. Hizi kwa watu mnachochana hapo na mabluti kadhaa mingi hapo hivo. Mi kwanza, kwanza wanze, tunaweza unwa pia industry Gengetone ya. Industry genge, music, gospel tena, unaona? Zinajua hapa hakuna wasome kama ideas, zingine different. Yeah? Chani waguze kwanza gospel fulani. Sumari. Uyu Yesu alidunga sumari. Baka dambi zetu zikabakizi. Sumari. Sumari, Jesus alipigwa na dhambi zetu zote zikakwisha. Mirode na kuja kumaliza vile Yesu alisema yamekwisha. Acha kuwa sina, omba tusagodi. Mamkwela moja tukuseswa, jumostai God, tunampenda. Lea sklanji na kubwa na maheta sto mbea, ili moja tu mbea na ushebede tuache saa. Afbea tunaingina hapa, mwapigie. Okay, katakata katika kapongi kadivo nataka banana badmanas kwa giza kutepo kupewa sambusa aftamisa na divo kanisa badmanas kap sana deni kia dudu kulipa ni rungu manduru ruru za mtoto kazuzu kutala kapaka aftanjoti karungu kuhala kafala kumtoka kinu kumibig mando bazu kwa kataka nyagu kwa hala kas pumiji wabangu kwa kata kunyama kwa nunu ya wangu. Shadow mado kila dikwala show wakitingisha jona kuwa machochongo wanichizisha yo ukitepetana thong iyo kikimindari ya dando budani sapiponde ukite kwa kangipondo form. Shadow mado kila dikwala show wakitingisha jona kuwa machochongo wanichizisha yo ukitepetana thong iyo kikimindari ya dando budani do sapiponde ukite kwa kangipondo form. Shado mado every girl day masho wakitingisha jo mi napenda ya form usiweke hata post jo last you for jo last you for mwa kina karoshiro wako bezo wako horn we tulia kuna haja tuwapatie mingi jo hadi next time bado tutataka kurudi sawa. Big up the OG Rumi dictator nimekamkua mentor Mr. Weka kipabu na madawa hamtatuweza na mtaniweza na nimewaambia. Okay, so as a group ningetaka kuambia nani wao wasanii wenye mko na shida na wao. Tuwataji jina sahi. Ya, mngitaka kuambia nini, hama wataji. Mikitu njineza sema, wachu ufala, wa support my youth. Kwa sababu unapata msia na kuambia, we ni hasla, mtu na kuambia titua 30k unenda kutoa wapi. Sia na kufanya unakuwa discouraged. Anaishi hapa. Anakufanya unakuwa discouraged, jadi na usani. Papa kwa bedsita, anata kutoe brambaka 30. 30, anataka kutoe 30, juu ya alisha omoka. Kwa ni anataka kuinvest kutoka kwako? Anafanya investment kutoka kwako? Ndumani natuuma. Kama unataka kusupport msanii mdogo, mwambie hata atoe 2500. At least hapo anaweza fika bei, anaweza changishiwa 20k 30k. Akimtolea audio, mtolee hadi ya video. Kwani yeye ni nani? Anaenda kutengeneza show. Kwa sababu hiyo ngoma yako endi kushare. Yeye burako mkula pesa yake. Yeye kitu anatuuma. Na kila siku namuona mtaa. Amedungia hapo slippers, pia amedungia slippers na nunua mandazi pale unanunua. Kiujinga. Okay. So far umefanya ngoma ngapi? Si exact kuna ngoma kaa 5 hivi yes. Hapo hivyo YouTube. YouTube channel name ni The Lawyer's Club. The Lawyer's Club. Your logo. What would you like to tell the people out here, your fans? Me as I say, matu, my fans. Okay. My fans, Joe. Mwade kuambia, wase tukue too strong. Unapiga msanii wa kwako sapo, tunashika. Juu, enye, wajua kuandika doba si rahisi. Hiu creativity, nyo nasajalu alipea mutu. Si ati ni rahisi. Haikujangi tu hivi.
unakaanga una medi kwanza una dim kuna time pia eh unasikianga beats imecheza mistari imekaa si ndio eh ambapo yani tuseme tu jot support yani juu ishughuli si rahisi unadhani kwa msanii anakonga kitu rahisi sambapo wewe msejo unajua uko mahali pale tuangalie ma inchi zingine ukaangalia Nigeria jo so chikingi pale music so zimefika ukikompare na Kenya tuko wapi unaona eh sambapo support yani una dim ukinipiga support si lazima uniombe ka kitu unaona juu kidaisako ka kitu na mimi pia sina ka kitu unaona hapo hadi unafanya dim sana za sare kwa msanii unashika eh sasa hapo jo to koreane alafu ma fans cheze hapo YouTube hapo the lawyers clan hapo to share to like to subscribe.